Sawa, welcome to Makeke Comedian TV. Na leo tuko na leo ni the first interview yangu hapa kwa Makeke TV. I am welcoming my big visitor mwenye anafanya kazi inaitwa FSI. Mimi sijui FSI ni food. But mwenye atajiada introduce na aseme FSI ni food na mimi nini. Alafu ni kitu yenye watu wanajua iko common. I think imefanyika Samia. Na bari inaendelea. So mgeni wangu anaitwa Kêvîñ, lakini mwenye atajiintroduce aseme kazi yake, tukiendelea hivyo hivyo. Lakini make sure una subscribe kwanza, like and comment. Hii ni show kubwa na ndio tumeanza. Tuko pamoja. Sawa, welcome mgeni wangu. Hapa ni Makeke TV. Na you are welcome because nilikuwa nakutafuta kwa muda sana tukisema oh Makeke TV ukuje waambie watu kazi yenye unafanya na experience yenye umepitia. Challenges ni mingi by the way. Sasa unaweza tuanzisha na jina yako tukisonga. Mimi naitwa Kêvîñ Masiga, nafanya na shirika ya Family Search International. Family Search International ndio hiyo FSI ni full. Ambaye ni kazi ambaye ilianza kitambo but hapa sana imekuja hivi karibuni. Ambaye hiyo Family Search huwa tunatembea kwa kila familia kuhakikisha historia, nataka kila familia kukue, yani kila mmoja kuhifadhi historia ya familia yake. Unapata watu wengine wamezaliwa hapa lakini amaacha watoto hapa, ameenda town kukaa town, unapata mtu amekaa huko kwa town, unapata ni vigumu kuelezea watoto kuhusiana historia yao. Sasa unapata mtu anakaa huko town anakuja kama mzee wake tena na mzee wake ashafariki. Ni vigumu pia kuulizia mtu ambaye karibu ya kwamba historia yao vile ilikuwa, ni vigumu. Oh, sasa mimi nilikuwa nikianza kusikia hii mambo ya FSI, nilikuwa nadhani ni kitu yenye nadili na CBC. Ndio maana watu wakasema oh tu wakajitolea. Hata I think kuna vitabu naona reflector yako hapa. So we mwenyewe unajua kuna watu wa Samia wa Komo. Sasa we mwenyewe ni wa wapi? Mimi mwenyewe natoka huko Buhayo, huko Buhayo mali inaitwa Mundika. Sasa kumbe watu wa Buhayo pia wana walijitolea kufanya hii kazi ya FSI ambayo iko na. Sasa wewe mwenyewe unaweza kuelezea hii vitabu inakuja aje, kwa sababu naona kitabu ya kwanza hapa na inaitwa huyu anaitwa Omieno. Omieno ndio kitabu yake imeshakuja. Sasa watu hawajui vitabu zinakuja aje. Lakini wewe pia unaweza waambia ili watu wataendelea kutuni nini wakijua nini inaendelea. Hii Family Search International huwa tunatembea kwa kila mmoja, ambayo nilikuwa nimekuelezea kwamba tunatembea kila mmoja tukimwelezea ni akituelezea utamaduni ambao ulikuwa, na pia nataka yeye kama mzazi pia kupitia historia ya familia. Huwa tunaanza kumuuliza kuhusiana ile familia, kuanzia kwa ile babu ambaye alisha familia yake ambaye anaweza kuwa anamkumbuka. Ambaye baada ya hapo hii kitabu inatolewa, ambaye kitabu kitolewa either si wenyewe ndio huwa tunafikishia ama ule mtu ambaye karibu naye anafikishia either mlinzi wa hii kijiji ambaye ni Viguru anaitafikisha hii kitabu. Na pia kana hiyo mpeo menelezea kwamba kwa njia gani nitafika either peni case peni kitabu imepotea. Na pengine wewe kama mzazi hauna njia ya kupata kitabu pia kuna saa internet hizi ambapo kuna kodi ambayo inakuwa kwa hiyo hiyo kitabu huwa inakuwa hapo, ambayo unapata wakati mwingine pia kuipata kwa internet unapata ni rahisi either kaleza yusoma from the internet. Sasa wewe kwa katika hii kazi ya FSI naona tayari uko na reflector, unajua reflector ndio the symbol. Ukitembea kwa watu mtu anajua hii ndio kazi yenyewe kweli, unaona inaendelea. Sasa wewe unaweza sema challenges gani unapitia the moment unatembea hivyo? Personally challenge ni nini? Kwanza at times nienda field, wakati nienda field napata mtu ambaye yuko weird, yani ako concern about hii kazi ambayo tunafanya. Unapata mtu anakuambia hajasikia information yoyote, unapata unafukuzwa. Kana hiyo pia challenge ambayo unaweza pata pia wakati fulani unaenda field, na pengine uko na target ambayo itakana na hit. Unaenda huko people are not there, maybe people kwa shamba, watu kwa shamba. Pengine asibuni kama saa hizi msimu za election inaendelea. Unapata watu wengi wameenda kwa hivi kutafuta hizo pesa za kampeni, kupata mtu kwa mume ni vigumu. Hiyo ndio the challenge ambayo tunapata. Na pia kana hiyo challenge ambayo tunapata pia unapata pia wakati mwingine unaenda kwa familia mtu hajakula,
ni vigumu pia kukaa naye na kuelezea kuhusiana historia ya familia yake. So kama hii ni mnatembea hivi, yani mko allowed kunaweza kula kwa hiyo field bila umeenda hivyo, unaweza pata kwa mtu. Unajua si kitambo tulikuwa tunaambiwa ukitembea usiku na kula kwa mabuma za watu, kwa sababu haujui mtu, kwa sababu mimi naweza enda huko teso ni kule kule tu ovyo. Sasa sijui nyinyi mko allowed ama sisi hatuko allowed kula kwa mabuma ya watu juu pia unajua kula, watu wamezaliwa kwa yani kila familia iko na tabia tofauti. Ningakula kule mnapenda ule mtu aiko willing kuku. Yaani akuchukulie kama mtoto wake, unaweza kula hivyo na baadaye unaathirika. Sasa huo tu advice wewe kula kwa mtu yeyote. Oh, kwa sababu tumeenda kwa sababu ya kikazi tu. Oh. Sasa kama sahi yenu, kama sahi kuna wenye wanapenda siasa, lakini mimi pia napenda siasa na siwezi sema na nitapigia nani mara au. Sasa wewe vile unaona kwa sahi yenu, mlifuata agenda kama huyo Raila Amolo Odinga alifuata zake akasema agenda lazima baba alafu mama akue, ama nyinyi ni agenda tu moja kama ni wanaume ni wanaume kama wewe hiyo, ama kuna nini pia hapo ndani? EFSI what na hii family search what natembelea kila mmoja either mwanamke au mwanaume, kwa sababu mwanamke ameoleka mahali pale mume wake kufahamu historia ya kwao ni vigumu. Sasa watu anatuelezea kuhusu historia ya kwao vile ilikuwa, kuanzia kule babu ambaye anamkumbuka, lakini ukiuliza mume wake unapata anakosa kufahamu historia ya mahali mke wake ametoka. That's why ni nzuri pia watoto pia wajue mahali yani historia ya familia ya mama yao, na hata ni nzuri pia wajue historia ya familia baba yao. Sasa wasichana pia wanafanya hii kazi? Both wasichana na wanaume. Sasa experience, unajua watu kila mtu akifanya, mimi nikifanya hii yangu ya acting, najua pesa inakuja, mimi acha niasumu pesa zinakuja mwezi kisha. Sasa kama nyinyi kuna wenye wanaingia, unajua kuna mtu anaweza kuwa hapa anatuwatch, yeye pia anataka kuingia sai, na ajui anayeconnectiwa aje, ama zitakabadhi yani hizo documents zenye unatoa ndio wajiriwe. Pia unaweza washow ili wapate kujua hapo katika marketing. Ukitaka kupata kazi hii bora tu kuwe na ID. Bora tu kuwe na ID na kuwe mother form 4. Kuwe mother form 4. Na ID kama ile tu form 4 na uko na ID unapata kazi hii. Sasa kama mmaliza alafu salary inakuja kwa wiki ama mwezi ama kitu kama hiyo hivyo. Kwa sababu kila kitu lazima wewe vile ulienda hapo ulikuwa uta benefit kwa hivi. Hauwezi fanya kitu ya bure. Hiyo na hiyo kweli. Tu hata wewe pia unajua. Payment, payment iko nzuri. Mbona tunalipa after every 2 weeks, nalipwa every 2 weeks. Wow. Sasa si hapo nyinyi mko sawa. Kwa sababu sisi tunakaa hapa mwezi mmoja ndio yetu atutembee. Lakini tunakaa mwezi mmoja ndio tupate. Lakini kama nyinyi mnapata kwa 2 weeks. Yeah. Naona acha kila kitu Mungu anafanya na mpango yake. Sasa kama wewe kando na hii acting challenge gani yenye umeshai face? Unajua mimi si hii acting haikuwa passion yangu nianze kufanya. Vile ida nilimaliza shule nikaona sina ya kufanya, nitaendea wapi? Sasa wewe unaweza kuwa ulihaso ndio ukapata hii hapa nikirudi maliza form 4 hivi alafu kaiti. Na kabla hapo ulikuwa umeniuliza kwamba about experience ambayo nimeipata, nilikuwa nimejibu swali hilo. Experience ambayo mimi personally nimepata kwa kazi hii ya FSI, kwanza imenifunza how to associate with people. Unapata huyu ni mtu fulani, yani kuassociate na mtu tofauti tofauti. Unajua mimi nilikuwa nikiwa nyumbani nilikuwa mwoga ambaye siwezi ongea na mtu, kwa ile yani kukua na ile sijui nilisema aje. Yaani ana hujazoea kukaa na watu na kuongea yani. Hata ilifanya yani sasa hivi koko at least ninaongea na watu kwa njia tofauti tofauti. Na pia kana hiyo pia experience ambayo nimepata kwa hii kazi pia inakupea kuwa tough. Na pia inakupea kuwa tough automatically una future mbele. Na kana hiyo sasa ukisema tough, I mean unaweza piga hata mtu mwenye umeenda kukozi. Not yet. Not meaning that. Kuongea tu yani in polite way. Yeah. Yani tough inamaanisha kwamba unakuwa tough hadi wakati pia una face challenges, una inakupea kukua strong in future. Maybe you can tackle any situation. Exactly. Na pia the experience ambayo nimeipata kwa kazi hii kana hiyo pia inakufunza jinsi ya kuutilize your money. Pia umereceive 10,000 personally. I always receive 10,000 and above per week. That's why you are seeing me like this.
Oh, sahi tunaona unaona hata nimeona umeng'ara ndio maana mimi nilikuona nikiwa hiyo vitu nilisikia nikiwa Samia. Nimeenda nikatembea kidogo tena kurudi nasikia bado inaendelea. But sasa mimi sijui mna interview kufikia jingapi kwa sababu mimi bado sijainterview. Sasa sijui mna azianga jingapi kwa sababu mimi bado. Watu na interview at least ile mtamba kwa least 3 years. Oh. Above. Tatria, sani mtu mwenye amekomaa vizuri. Maana na amekaa kwa na mzee na babu ameshamuelezea kuhusiana historia vile ilikuwa. Oh, unajua sasa mimi nimekomaa lakini bado sijafikisha. Na kitu taasimu tu hivyo kwa sababu nimekomaa na mjanikujia na mimi sijafikisha tatria. But tunashukuru sana kwa time yako. Na umekuja asante sana kukuja kuwakilisha. Na wewe unaweza ambia watu nini au wenye wanatafuta kazi ama kuambia manager wako. Hapo tu ndio watajua kitu yenye unataka na kitu yenye umeachivu kujifunza kwake. Tukimalizia. Mimi naambia manager wangu Mr. Sanya ya kwamba mimi nashukuru kwa kazi nzuri ambayo umenifunza mengi, umetupea yani kukua na motivate wakati fulani unatambia kwamba kwa maisha lazima tusikate tamaa. Na mimi personally kitu ambacho nikaeni na ndugu zangu ambao wananisikiliza na wananiona kwa kila kitu ambacho unaifanya at least take Mungu mbele kwa kila jambo. Na pia kana hiyo maisha yako ni wewe mwenyewe unatengeneza. Ukitengeneza vibaya automatically in future pia itakuwa kibaya. Usikate tamaa kwa kila jambo unafanya. Jua kwamba ukikata tamaa saizi in future automatically maisha yako hayatakuwa mzuri. Pigana saa hii ili hata wakati fulani wewe utakuwa na ile nguvu ujasiri ya kufanya kitu ambacho pengine haukuwa unaiweza. Mimi naweza kwambia usikate tamaa. Niweka Mungu mbele na kila kitu itakuwa sawa. Sawa, tumekuwa hapo na Manikevo. Asante sana. Sisi kitambo alikuwa anasema ati amka asubuhi uende pray usome. Sisi tunakataa. Hatusipofanya hivyo, wewe watu wenye wanasoma saa hii wako na magari zao, wewe nao hiyo time yenye wao wanalala na wao wanalinda gate zao. Lakini tuashumu hii haiwezi kuwa. Tunashukuru sana wanaotuwatch wote, make sure na subscribe. Subscribe.